taifa likiwa bado na maswali chungu nzima kuhusiana na matukio yaliyosababisha moto katika shule ya Hillside Endarasha na kusababisha vifo vya wanafunzi 18. Ripoti sasa zinabainisha kuwa huenda hitilafu ya umeme ilisababisha moto huo. Kulingana na mzazi wa mmoja wa wanafunzi aliyenusurika, mwanawe aliwaeleza matukio kabla ya mkasa huo kutokea, saa moja baada ya kuenda kulala. Akatuambia one of the kid alikuwa analala kwa kitanda ya juu, balbi ya Kenya imemfesi kalipuka. So hizo sparkles zikaanguka kwa kitanda na ikawasha matresi yake. So mtoto akashuka akaenda akatafuta moto, maji ya kuzima moto. Akaenda akakosa, akarudi. Akaona bado moto imewaka bado. Akaamsha one, two, three kids. Wakajaribu, wakashindwa. Wakaenda wakaita matron. So matron kuitwa, ndio wakapata moto ishaenea. Ni hapa ndipo mwanawe alitoroka na wanafunzi wenzake wakitumia mlango ulio karibu na eneo ambapo wanafunzi wa gredi ya nane hulala. Kuelewa namna bweni hilo lilivyotengenezwa, eneo ambako moto ulianzia ni karibu na lango kuu la kuingia bweni. Unapoingia, sehemu ya kwanza ya bweni ina vitanda 24 na ambapo wanafunzi 48 hulala. Mwisho upande wa kushoto unaelekea sehemu ambapo wanafunzi wa gredi ya 6 na 7 hulala. Kabla ya kufika eneo hilo, kuna sehemu ambapo msimamizi wa bweni hulala. Wanafunzi wa gredi ya 8 ndio walio mwisho wa bweni. Bweni hilo likiwa na milango mitatu. Hey, woga iko. Woga ni mingi sana. Okay, like kama hizo dom, unaona wanalala watoto wengi sana. Inaweza sema watoto wapungue kulala. Kulingana na simulizi ya mzazi huyu, taa iliyodaiwa kusababisha moto huwashwa usiku kucha. Kingine ambacho huenda kilipelekea moto huo kusambaa kwa haraka ni kuwa baadhi ya vitanda vimetengenezwa na mbao, huku sehemu tofauti pia zikiwa na mbao. Wakiwa na hofu kufuatia tukio lililotokea katika shule ya Hillside Endarasha, baadhi ya wazazi wanaoishi karibu na shule hiyo wamehimiza usimamizi wa shule hiyo kuhakikisha wanafuata sheria zilizowekwa za ujenzi wa mabweni. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen, Endarasha, kaunti ya Nyeri. Na bila shaka alikuwa anawakumbusha tu kwa jinsi ambavyo tumeweza kuona kupata taswira ya jinsi shule ilivyokuwa na mabweni yalivyokuwa. Na hili linazungumziwa kwa sababu kama wazazi mkiwa hapa studioni, sidhani kama ungeamka asubuhi kupata taarifa kama ile. Kikuchanganya sana. Kwa ni kwamba kila kitu kiwa kiko sawa, tuache tu kauli yake ama pengine kudura zake Mwenyezi Mungu. Lakini tusiwe na mwanya wa kwamba tungeepuka hapa na hapa na hapa. Hilo ndilo ambalo linawatia watu wengi uchungu zaidi. Kama 50% haikutimiza ama haikuwajibikia mapendekezo yale, kwa nini na itapendekeza lini? Asante Rashid. Hatua lazima zichukuliwe. Hatua lazima zichukuliwe kwa udhaifu wenye unaweza kuwa kwa mtu yoyote, aye wa kibinafsi, aye wa kiserikali. Na Waswahili husema epuka maovu nayo ya kuepuke. Kwa sababu ukiangalia hiyo taarifa tumeona hapo Rashid, utasikia kwamba kulingana na huyo mzazi mwenye nafikiri sauti yake imefichwa kidogo, maybe kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, kuna anasema hiyo bulb venye ililipuka. Na unaweza jiuliza, wakati hiyo nyumba ama hilo bweni lilifanywa kitu tunaitwa wiring, na Rashid, nataka kukuleta hapa kama waziri, nilikuwa katika serikali ya county na nilikuwa nimesimamia public works. Okay, na mambo ya public works, kuna kuaga na engineer anaitwa electrical engineer mwenye anaweka stima, kuna engineer anaitwa mechanical mwenye anasimamia mambo ya kuweka hiyo milango na kila kitu, kuna civil structure engineer mwenye anajenga the structure itself, kuna architect mwenye anachora
Okay? Hao watu wote ni mimi nilikuwa nawasimamia. Na wakati nyumba linajengwa ndio wanakufanyiaga design, wana inspect building inspector, wana inspect mpaka iishe, wanakupea completion certificate ya kumhakikisha hilo bweni sasa hiyo nyumba iko sawa kabisa na sasa binadamu wanaweza kaa. Ni ile swali moja yes. Kabla nimlete wakili hapa. Inamaanisha kwamba wakati shule inajengwa kuna vigezo ambavyo lazima vitimizwe kabla shule ipewe nafasi ya kuendeleza masomo, sio? Naam. Si hivyo? Kwamba una sio mimi nitajenga tu kesho niseme nianzisha shule. Yes. Kuna vigezo. Eh. Na kila kigezo kina stakabadhi zake. Mpaka mwisho waambie kwamba kweli wewe umetimiza yanayohitajika, sasa hivi mambo yaendelee. Exactly. Tukisema kwamba tukana 50%. Inamaanisha nini kwa wale ambao walikuwa watakana kila phase iwe imekaguliwa alafu usonge mbele zaidi? Wakili. Ni kwamba walizembea kazini. Sasa kwa 50%, waliweza kuzembea kwa 3%. Na hata sio 50%, wajua ni almost nusu ya shule. Sio 50% ndugu. Utauliza Janet hapa atakueleza ni zaidi ya 70%. Ile jimbo ambalo mimi natoka, jimbo kuu la Kakamega, ni 80% ambayo shule hazifuati sera za usalama. Kwa sababu fulani. Kwanza, katika demokrasia endelevu, katibu wa kudumu katika wizara ya elimu ya msingi na ya chekechea anapaswa kuwa amejiuzulu. Kwa sababu ripoti inasema kwamba yeye kama chief accounting officer wa wizara amezembea. 50% ya shule katika taifa hazijatekeleza yale majukumu na sera za usalama, na wewe bado unajiita katibu wa kudumu. Kwamba yule mkurugenzi wa masuala ya elimu katika kaunti na katika kaunti ndogo wanapaswa kuwa wamepigwa kalamu, wamezembea. Ni lipi ambalo litasaidia kwa kutueleza kwamba shule hizi hazijazingatia sera za usalama? Vifo vya wanafunzi 17 si jambo dogo. Katika mataifa mengine 21 si jambo ndogo, katika mataifa mengine ni jambo kubwa sana. Na kwamba lile ambalo serikali inafanya ni kupeleka mchele na maharagwe, ni madharau kwa wazazi, ni madharau kwa Wakenya, ni kukosa hisia za utu, hisia ambazo serikali inapaswa kuwa ndio mlezi wa kwanza wa kila mwananchi. Acha hata mtoto, mtoto anahitaji ulinzi zaidi. Swali ambalo tunajiuliza sasa hivi kwamba kama shule zaidi ya 50%, idadi ambayo serikali labda watakwepa, wakili watakwepa hapa waende katika usimamizi wa shule. Usimamizi wa shule, uchunguzi utaanzia katika usimamizi wa shule. Usimamizi wa shule, kama wewe Kenechesa mwalimu mkuu na kamati yako ya shule kwele, mlikuwa na utepetevu au mkuwajibika, nafikiri adhabu kubwa sana kifikra inakuja kwa pale na kuangalia, je, mkasa wa moto ulisababishwa na nini? Lakini hata ikiwa kwa mavu wa demokrasia unachokizungumza sidhani kama ni rais. Lakini Rashid, hata ikiwa kwamba ni usimamizi wa shule, nani wa kuadhibu ama kuhakikisha kwamba usimamizi wa shule unatekeleza majukumu kama inavyohitajika? Kumbuka kwamba kila mwaka wale maafisa wa elimu ya wa wizara ya elimu ambao wanashughulikia viwango na ubora huenda kwenye shule na kukagua shule na kuambia kwamba nyinyi mmetimiza haya, mnapaswa kuendelea kuwa aidha shule ya bweni au kuendelea kupeana mafunzo. Kwamba hata hii shule ambayo kumekuwa na mkasa, ambayo sasa tunaambiwa kwamba hakuna nafasi ya wanafunzi wanaweza kujiokoa, hiyo shule ilipewa idhini ya kuendelea kupeana mafunzo na kuendelea na kuwa na wanafunzi kwenye mabweni mwaka jana na mwaka huu. Lile linalofanyika ni kwamba jumba la jogoo katika taifa la Kenya limekuwa ni mahala pa uhalifu, ni crime scene. Hakuna lolote linaloendelea kule, haswa sana ukaguzi wa shule. Maanisha nini wakili? Kusema ni crime scene. Nikisema ni crime scene namaanisha kwamba wale wanaojipata hapo asubuhi kila siku wako hapo kwa shughuli za uhalifu. Shughuli za uhalifu kwa sababu wanapaswa kuhakikisha kwamba kuna viwango fulani kwenye shule vinapaswa kutekelezwa. Kuna sera fulani zinapaswa kutekelezwa. Na kuna maafisa hutoka jogoo kwenda Nyeri, kwenda Mombasa, pembe zote za nchi kuhakikisha haya yametekelezwa. Lakini wanalofanya
Na hili wakitaka ushahidi katibu na waziri waje ni wape, ni kwamba wanaenda kule shuleni kupokezwa rushwa na hongo na ufadhili kidogo ambao wanapeana kuchukua. Mimi kama Mkenya ambaye nimekuwa na nafasi ya kati kwenye bodi simamizi, niliwahi muandikia katibu wa kudumu barua. Tunajaribu kumwadhibu afisa fulani shuleni ambaye amekula pesa ya shule shilingi milioni 18. Lakini sub-county director amekuja kutueleza huyu hamwezi mwadhibu. Amemwambia mwalimu mkuu wanabodi wasikutane hapa. Lakini kwa sababu mimi najua lengo langu kama mwanabodi, nikamwambia wenzangu tutakutana. Ilitubidi tumwandikie Belio Kipsang barua. Kwa hivyo maafisa wake kwenye jimbo na jimbo ndogo wamekuwa ni wahalifu ambao hawapaswi kuwa kwenye vyuo vile. Na bila shaka anazungumza kwa hasira, anasema pia akitaka ushahidi amtafute, atampa ushahidi, lakini utepetevu hongo inatembea kiasi cha kwamba mengi mazuri yataweza kufanywa kazi. Nitakupa swala moja Janet, kwamba sasa hivi hata marafiki zako kama mdau wa elimu, una marafiki, una ndugu na jamaa ambao wako katika shule za ubinafsi. Kitambo mtu amalize shule yake nafikiri kupigia kwa pia Janet nimechoka. Manake nikiitishwa hiki na itishwa hiki, nikiitishwa hiki na itishwa hiki. Kiasi kwamba ikikamilika ile shule inakuwa wale ambao wanatoa vile vibali lazima wakisho wameridhishwa na viwango. Vipi siwe hivyo katika shule za umma? Ama shule za umma? Niseme kwamba kuna unafiki mkuu sana katika Wizara ya Elimu. Kwamba wanazingatia sana masuala ya usalama na kujifanya na kuwahangaisha hawa investors ambao wamewekeza katika private schools. Lakini ukweli ni kwamba shule za umma ndizo ambazo zimekiuka kwa njia kubwa sana haya maagizo ambayo ni ya safety katika mashule. Na itakuwa ni jambo la ghadhabu sana, lakini tunafuatilia kuona kwamba manake mwekezaji, na muita mwekezaji kwa sababu mwenye shule ya Darasha hakuwa na run a criminal enterprise. Ni kitu ambacho kiko na leseni. Kuna Wizara ya Elimu ambayo unajua ilitembelea hapo ikachukua mabahasha mwaka huu mwaka ule. Kwa hivyo hatu wananchi pia wako macho kuona kwamba serikali haitumii hili jambo na ili kuwa punish sana wawekezaji katika private sector. Mimi niko disturbed sana kuona kwamba tunapoongea hakuna hata ofisa hata mmoja wa Wizara ya Elimu ambaye amesimamishwa kazi kwa sababu ya ripoti kama ambayo tumesikia imesomwa kwamba up to 50 something mashule hayaja zingatia yale masharti ambayo Wizara ya Elimu yenyewe ambayo imeweza kuweka. Na niseme kwamba siku hizi nchi yetu imefanywa ni kama nchi ya bunwasi. Ni kama wananchi, serikali inachukulia ni kama wananchi ni wajinga. Manake wakati inaenda siku ya pili ama siku ya tatu na mtu anasoma taarifa kwamba wanafunzi ni wangapi sasa ambao hawajulikani, 17 hawajulikani mahali ambapo walipo. Hivyo ni kusema serikali inafikiria inataka sisi ama tufikirie nini? Ni confidence gani ambayo imebaki sisi kukua nayo katika serikali yetu? Watoto wadogo walibebwa na ndege. Hii ni nchi ambayo tumeona wananchi zaidi ya 1000 wamechinjwa na wakazikwa Shakahola. Na serikali inatuambia kwamba haikuwa inaelewa. Kwa hivyo niseme kwamba wananchi ni sharti pia hao wachukue majukumu mikononi mwao, kwa sababu tumeona kabisa hatuna serikali ambayo tunaweza uliza maswali na itujibu. Nimepokea ujumbe kutoka kwa mwalimu mmoja mkuu na ananiambia huko shida ya mashule yetu katika all boarding schools, na ni mwalimu mkuu ameniambia nisimtaje, lakini ananiambia ebu niambie hata wewe, mimi niko na wanafunzi 3000 ambao wanalala hapa. Lakini pesa ambazo ninapokea kwa serikali hata saa hizi zimepunguzwa. Zilikuwa 22,000 lakini saa hizi zimepunguzwa to 17,000 ambazo hata hazikuji wakati ambao unafaa. Sasa nieleze wewe, mimi nitakimbia kununua fireball, fire extinguisher, nitajali kuhusu safety ama nitajali vile ambavyo hao wanafunzi watakunywa uji, watakula na watafanya mambo kama yale? Mimi niseme pia naongea na wazazi. Manake sisi pia kama wa Kenya hatupendi kuambiana ukweli. Siku ya leo mimi nikiongea katika hii TV, kuna wale wataniita alarmist. Kuna wale ambao watatubandika majina. Hatutaki, lakini ukweli ni kwamba sisi pia kama wazazi na kama wa Kenya kwa jumla tumetosheka sana na mediocrity. Tumetosheka sana na mambo madogo madogo. Kwamba wewe
Unaposikia kwamba serikali yako imepunguza pesa za mtoto wako kutoka 22,000 mpaka 17,000, kisha uitwe tuulize serikali yetu maswali, wewe ni wewe wa kwanza kusema wacheni serikali ifanye kazi. Haya ndo haya matokeo. Manake wakati ambapo yale mashule hayana fedha za kufanya mambo muhimu, ni kwamba yata compromise mambo ambayo hatuoni kama yanaweza tokea kila siku. Kwa mfano mkasa wa moto, sio kila mtu analala akijua mkasa wa moto utakuja. Kwa hivyo mwalimu ataona kuliko ninunue fire extinguisher, kuliko nizingatie mambo ya safety shuleni, wacha tufanye mambo ambayo yanaonekana. Lakini wakati mkasa unatupata, ndiyo tunaanza kuuliza serikali maswali. Lakini wakati ambapo sisi kama wananchi tunaitwa na ili tuulize serikali yetu maswali, hata kama hakuna mkasa, tukae tu chini tukue na mazungumzo na serikali yetu, tuulize wewe kama raisi kwa mfano, ulituahidi sisi tutakuwa na masomo bila malipo, lakini unapoketi tu kwa kiti tu hivi, jambo ambalo la kwanza unafanya ni kupunguza fedha ambazo zinaenda kwa mtoto bila kutolea wazazi jibu, bila kutoa explanation, bila kusema chochote. Wewe uko na mpango gani na elimu? Uko na mpango gani na wazazi? Naam, bila shaka ni swali zuri kabisa, na hiyo inakuja na kwa mfano tu wa mwalimu mkuu, ni kwamba labda wangependa kufanya yale yanayotakikana, lakini hawana uwezo. Kwa hiyo na uwezo uko na nani? Serikali. Mwenye pesa. Bila shaka tuelekee kwake Crispino Otieno ambaye yuko katika maeneo ya Kisii na yanachangia kuhusiana na mada tulionao studioni ambayo ni usalama shuleni. Crispin. Bila shaka na kwamba angavu nampiga chenga, lakini nitakuja kwake tuje tuzungumze kwa kirefu zaidi. Naam Crispin, kama unanisikia kwa uzuri sahihi, nifahamishe wananchi wa Kisii wanasemaje kuhusiana na mada ambayo tunaijadili hapa studioni. Leo tunapozungumzia kuhusiana na masuala yanayofungamana na usalama wa wanafunzi shuleni, wao kama wazazi wangependa labda nini ifanyike ili tuweze kuzuia kile ambacho au kilifanyika katika Endarasha maeneo ya Nyeri. Tuambie unaitwa nani alafu maoni yako kama mzazi. Mimi naitwa Robert Oigo Nyoni. Mimi ni msasi na pia niko na watoto ambao wako mashule mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Tunahusinika Kenya mzima na ulimwengu mzima kuhusu vile watoto wanakaa katika mashule ambao iko na mabwani juu aina milango ya kutosha, ili watoto mkasa wa moto ikitokea wakue wakitokea nyuma ikiwa ni mlango ya emergency. Na pia katika nchi yetu ya Kenya, sana sana elimu katika shule hizi za secondary schools siko na watchmen ambao wako kulinda usalama ya watoto, ambapo mkasa kama huu ulitokea Nyeri. Ni mbaya sana, watoto wakichomeka hakuna walinzi katika shule hiyo, walikimbia kusaidia hata watoto. Na pia tunataka shule za boarding sikuwe na simamoto emergency kids series na simamoto ambapo unapotokea. Tunataka elimu ya education iweke pesa kando ambapo sinakabidi vitu kama hii moto accident ya moto katika mapweni ya watoto wanaporara. Otherwise tausimika sana, ambapo sisi kama wasasi tumepoteza watoto ambao wangekuwa viongozi katika hii nchi yetu ya Ichaso. Pia ningesema kidogo hii pesa ya amenity ambapo watoto kila saa ufukuzwa ichunguzwe kati na elimu ya ichunguzwe, kwa sababu tunapata ni pesa mingi watoto wanafukuzwa kila saa. Asante sana. Wacha tupate wengine pia muda pia waweze kusema maoni yao. Tuambie unaitwa nani alafu kuhusiana na jinsi ambavyo usalama wa wanafunzi unaweza kuimarishwa shuleni. Kwa majina naitwa Brayo, ni mkazi wa Kisii. Hili swala la wanafunzi hizi nini kuchomeka, ningekuwa nataka niseme shule sisi tunalipa school fees, na school fees mtu kama tuseme mwalimu principal
wanapanga shule, alafu unaona hapo mahali wanafunzi wanalala. Masoja tunawalipa, tumelipa school fees, mnawalipa. Soja wanafaa kuzunguka kupiga nini patrol kwa hizo nini mabweni, ndio wajue kwamba kila kitu kiko swali, moto ikianza ndio wana nini, wao ndio wa kwanza kutueleza. Shukrani sana. Je, labda unaweza zungumzia pia wale ambao wako shuleni, wale watoto wenye wanakalia bweni, labda unahisi kwamba ni wakati ambapo tunafaa tuzingatie umri wa watoto ambao wanafaa kuwa katika boarding school? Si lazima kwa majina anaitwa Melvin Mwango, ni mkazi wa Kisii. Si lazima tuzingatie umri. Chamana ni kwamba wanafunzi wanastahili kuwa wakae educated jinsi ya kujizuia na moto. Alafu pia matrons wanastahili walale na wanafunzi katika bweni, ndio wajue wakati mkasa unatokea wanafunzi wanapata nafasi ya kutokea, na milango pia izingatiwe, sile ya kufunga juu na chini. Hayo ndio maoni yangu tu. Kwa machina mimi naitwa Agnes, ni mkaaji wa Kisii. Kitu ya kwanza, tumehusuniswa sana na wale watoto walikufa Nyeri. Sijui matroni alikuwa, sijasikia matroni aliungua na moto, ni watoto nimesikia. Sisi kama wazazi, hiyo tunahusuniswa sana. Lazima walinzi wakue na wenye wana, masochazi wa hiyo sure, walikuwa wapi, mpaka watoto wakakucha kuchomeka. Tena serikali yetu ya Kenya, ikuwe ni watoto wako wako sure, na sure haina milango, sure haina maji, watoto wanaenda kufanya nini hapo? Ni nini mlikuwa mnachunguza mpaka watoto wakaungua? Lazima sure ikuwe na maji yao, emergency ya kusaidia. Asante. Kwa ningejaribu kusema kwamba wahisani watu wamekuwa wakisema elimu ndio ufunguo wa maisha. Na serikali inafaa kuangalia sana wakati visa kama hivi ya moto vinatokea mashuleni. Hii inaashiria kwamba the all administration ya shule imefail, because mkasa unapotokea shuleni hakuna uwajibikaji wa kila kitu. Hii inamaanisha sekta mzima ya elimu imefail. So serikali iweze kuhakikisha kwamba inawajibika kwa kila, in terms of security inahakikisha iko sawa, in terms of mkasa wa moto inahakikisha imeweka all the measures to ensure that wanafunzi hawaathiriki kwa njia moja au nyingine. Asante sana. Shukrani sana. Kwa sababu ya muda tutakuwa tukizungumza na wengine hapo baadaye. Ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa washikadau mbalimbali sekta ya elimu kaunti ya Kisii, wengi wakisema kwamba ipo haja mikakati kabambe kuweza kuwekwa, sio tu katika kwa usimamizi wa shule, bali kwa ushirikiano na serikali kama njia mojawapo tu ya kuzuia mikasa kama ile tuliyoshuhudia katika kaunti ya Nyeri, na vile vile kuweza kuzuia visa kama hivyo kutokea katika shule zetu zote konte nchini. Lazima tutakuwa tukiachia hapo, tutarejesha tena kwako studio ni Rashid. Naam, bila shaka nafikiri unaniangalia. Umesikia kilio cha wananchi bwana Njuguna wanavyokuwa wanaongea. Na sasa hivi nafikiri hili litakuwa ni swala la kwamba uchunguzi ukishakamilika tutasonga mbele. Na tunasonga mbele vipi? Nafikiri uchunguzi wa aina gani Rashid ambao unaongelea? Mwenye shule si tunajua ni nani? Naam. Stakabadhi ziko kwenye jumba la jogoo. Waliokufa, waliopotea, tujiulize wanafunzi waliofika shuleni walikuwa ni wangapi? Walioenda kulala sio siku walikuwa ni wangapi? Waliotoka ni wangapi? Wanasajili ya wanafunzi. Hili swala kwamba uchunguzi ni uchunguzi kiini cha mkasa wa moto. Lakini kiini cha mkasa ni mojawapo ya masuala tu yatakayochunguzwa. Lakini haya masuala mengine, je, shule hii ilizingatia ile nafasi ambayo vitanda vinapaswa kuachana? Shule hii jengo lilikuwa limeidhinishwa, nani aliyeidhinisha? Shule hii ilisajiliwa kuwa shule ya mabweni, ilisajiliwa lini? Cheti chake ni hadi lini? Kuna masuala ambayo serikali inayofanya kazi inapaswa iwe imekwisha ya tatua, iwe imekwisha shughulikia, ili hata wale walioathirika waweze kuona kwamba tunajaliwa, taifa letu linatujali, viongozi wanatujali. Naam, Njuguna. Rashid, nimeona au najua hao ni wataalamu wa elimu kwa sababu wamekuwa walimu. Mimi pekee ndiye sijakuwa mwalimu nafikiri. Na ndio maana mimi nataka kusema on behalf of the stakeholders who are not experts in that area. Kama mzazi nataka niseme ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu wakati huu tunaongea kwa mambo ya mikasa katika shule.
ukiangalia ni kama ni kana kwamba katika nchi yetu tuko na systems breakdown. Kwa sababu kama saa hii we are so emotional tukiongea mambo ya mashule. A few months to come and God forbid tutajipata tuko na mashida zingine kwa barabara, maajali za barabara kama ile ilikuwa iko kule Nithi. Tutarudi hapa hapa tuanze tena kulaumu sasa wale ambao wako katika Ministry of Transport. Lakini tukimalizana na hiyo hilo janga tunaacha na hiyo na tunaenda to the next, tunaacha shida vile vile imekuwa. Tuna tabia kusahau haraka, hata sio kusahau, kutowajibika. Exactly. Ukiangalia kama saa hii tumeconcentrate sana na hii shule ambayo mkasa imetokea, lakini tunafaa tujiulize pia ni shule gapi ambazo saa hii they are disasters in waiting. Tunafaa kwanza pia tuanze kuona mikakati hata saa hii, all inspectors of schools tunafaa kuanza kupata wako very busy everywhere wakihakikisha zile shule ambazo hazija zingatia yale mambo ambayo inafaa zimepigwa karamu, zote zifungwe, tuache kuanza kulaumiana wakati shida imetokelezea. Na pia sisi kama Kenyans, hata kama tuna blame serikali, pia lazima pia tukubali tuingie kwa conversation ambazo they are not very comfortable for us. Kama saa hii tunafaa tuanze kujiuliza swali ambayo Madam Janet amekuwa namsikia ki push sana, mambo hii ya mashule ya mbweni, do we really need them? Kwa sababu ukiangalia vizuri kwa historia zilianza wapi, zilikuja vipi, ukifuatilia vizuri utakuwa utajua ya kwamba katika nchi ya Kenya hizi mashule ya za bweni zilianza 1902 with Nairobi schools here. Nairobi school ambayo ilikuwa inaitwa the Prince of Wales I think. Na the reason why these people the Hoyts walikuwa wanataka hizi shule za bweni zilikuwa na objective moja tu ya kwamba they will be able to watajaribu sana kureta wanafunzi ama watoto wetu wa Kiafrika waanze kuiga maisha ya Europeans ili waweze pia kucolonize our country. Ukiangalia objective wengine walikuwa wanataka kudeal na mambo ya FGM, hizo cultural negative cultures kama FGM, mambo ya animalages and such. And I think mahali tumefika sasa kama nchi ni I don't think, naona ni kama hizi mashule za bweni, they have outlived their purpose. Na ni vizuri sasa tuanze kujiuliza, hizi mikasa yote ukiangalia vizuri, ni gapi zimepatikana katika classrooms. Oh, I think 95% of all these problems ziko kwa bweni. Tutakuja hapo. Lakini pia, Rashid, niruhusu tu niongeze hapa kidogo. Wazazi, nataka nije ufafanue kwa kirefu. Yani nataka nichukue mapumziko. Tukirudi nafikiri amekuja na hoja ambayo pia nilisikia baadhi ya maafisa wa KUPPET wengine pia wakilizungumzia la masuala ya shule za bweni kama je tuzihitaji ama wakati umefika tuwe na shule za nenda rudi kama wanavyoziita wengineo. Mtazamaji tarudi na mengi baada ya muda usio kwa mrefu. Tunazungumzia usalama wa shule na mada imezalisha mada.